مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وبعد. بعد يكم شكور الله جل وعلا ومودة لكم صيفو نكم هميدي na kumsalia pamoja na kupeleka salamu kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mwanzo tufahamu kwamba katika yanayompendeza Allah kwake ni yeye kuhimidiwa na kusifiwa. Haya ni maneno mawili tofauti, japo kwamba kwetu tunaliona kuwa kama ni moja. Kumhimidi Allah bi maana ya kumshukuru, na kumhimidi Allah kwa maana ya athanau alayhi, kumsifu. Na peke yake Allah ndio anayestahiki sifa. Wengine labda watakuwa wanazipenda tu, lakini hawastahiki kusifiwa. Sifa, kwa ile taarifu tunayojua ya sifa au ile tunayoambiana kwamba fulani anapenda sifa au fulani anapenda kusifiwa, anayestahiki hizo sifa ni peke yake Allah. Wengine kama wanapenda kusifiwa au wanapenda sifa, hawastahiki nazo. Na ndo maana ya kusema kalimatu alhamdu, kwamba Allah ndo mustahiku athana. Mpaka bwana mtume sallallahu alayhi wa sallama usiku wa kisali katika sala zake za kiyamu leili, alapofika sehemu ya kusujudu huwa anakithirisha dua, na ndivyo alivyotufunza. Katika sehemu ambayo mja yupo karibu sana na mula wake, wakati mja amesujudu, kwa mtume anasema fa akthiru fiha ad-du'a, kithirisheni sana kumuomba Allah dua wakati mmesujudu. Sababu ni katika haikali ya tadhallul. Kama kuna hali mwanadamu amekaa yenye kuonesha utumwa na udhalilifu, basi ni hali ya kusujudu. Kwa maana Allah hajaridhia jambo lile afanywe mwingine yote isipokuwa yeye. Mtume akisema subhanaka la uhsi thanaan alayka, anta kama athnaita ala nafsi, ya rabbi, siwezi kukusifu wala simalizi kukusifu we. Ya rabbi, we kama ulivyojisifu kwa nafsi yako. Kwa hiyo sifa Allahu jalla wa ala ndiye anastahiki, na anapenda mja anapotaka kuzungumza naye au anapotaka kumuomba atangulize sana, kama vile wanavyofanya kwa wanadamu. Ukataka mtu kwake jambo, ukatanguliza kumtajia mazuri yake aliyokuwa nayo, na mengine bali hana utampa, lakini kwa kuwa unataraji kitu kwake na atatoa atakupa. Kwa Allahu jalla wa ala yeye ndo mustahiki na sifa hizo anazo. Kwa hiyo tumsifuni sana Allah kwa sifa zake za jalal na kamal na jamal. Allah ana sifa zilizokuwa tukufu, ana sifa za ukamilifu
na ana sifa zilizokuwa nzuri. Ama kumhimidi na kumshukuru yeye Allahu Jalla wa Ala, nalo ni jambo kubwa ambalo amesema katika Qur'ani, wa qalilun min ibadi yashkur, na wachache sana katika waja wangu ambao wananishukuru mimi. Kukumbuka, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Allah amekupeni kila mlilomuomba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizi hesabu neema za Allah Jalla wa Ala hamwezi kuzihesabu, hamwezi kuzidhibiti. Kwa hiyo neema zake Allah kwetu nyingi sana, lakini hatumshukuru kwa neema hizo, bali tunaona pengine wapungufu kwa neema zake ambazo katupa. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha tumuombe Allah msaada wa kumshukuru yeye. Akamwambia Muadhi asiache kila badala ya kumaliza kuswali kusema Allahumma a'inni, ewe Mola nataka msaada kwako, nisaidie mimi. Ala dhikrika wa shukrika, juu ya kukutaja wewe na kukushukuru wewe. Hata ile kalima kusema alhamdulillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu, nayo inataka dua, nayo inataka shukurani ya kuwa Allah akakuwafikisha kumshukuru yeye. Wanadamu wapo katika neema nyingi sana ambazo Allahu Jalla wa Ala kawapa, zilizokuwa dhahira wa batina. Kuna ambazo ziko dhahir za waziwazi tunaziona, na ziko nyingine ziko za batin. Allahu Jalla wa Ala yeye ndo mwenye kuzijua. Na kama kuna neema katika neema kubwa ya kushukuriwa ni neema ya Uislamu, ambayo Allah katupa hata hatujamuomba kwa neema hiyo. Mmoja katika waliokuwa wanaifahamu neema ya Uislamu, na kwamba Allahu Jalla wa Ala kawapa, katupa Uislamu bila kumuomba, katika rehema zake na katika huruma zake na katika neema zake kwetu, katupa Uislamu bila kumuomba. Hivi mja atamuomba Allah janna, atamuomba Allah pepo, akajibidiisha akawa katika waja wema, alafu Allah simpe? Ikiwa kakupa neema kubwa ya Uislamu bila hata yeye kumuomba, kwa hiyo Allah hawezi kukunyima pepo yake hali ya kuwa unamuomba. Kwa hiyo kumshukuru Allah Jalla wa Ala na kumhimidi ni katika makamu yaliokuwa makubwa sana, na kuona neema zake katika kila jambo ambalo mwanadamu tunapitia nalo au tunaishi nalo. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa mujahada, ni mwezi wa kukithirisha kufanya mambo ya kheri. Allahu Jalla wa Ala kajalia mawasim hizi za khairati, na katika kila musim umewekwa lengo lake. Nafikiri tayari kila siku mashekhe wanakariri la'allakum tattakun, la'allakum tattakun, lengo ili watu wapate kuwa wacha Mungu, na kwamba hali ya Ramadhani ikimaliza, basi ziwe hali zao kama Ramadhani au kuliko Ramadhani. Ndivyo wanapokuwa mwanafunzi anayepelekwa kozi, ikimaliza kozi yake anapokwenda kazini au anapokwenda shuleni, anakuwa yuko vizuri kuliko muda wa kozi yake, kwa sababu kule anakwenda kutumia yale mafunzo ambayo kajifunza ndani yake. Sasa tuzungumze mambo mawili au matatu ambayo ni mafunzo makubwa sana yanapatikana katika Ramadhani, na tumombe Allah atulazimishe nayo hayo, tudumu nayo mpaka siku ambayo yeye atatuhitari. Siku zinakwenda mbio sana, hakuna hata mmoja wetu anayejua kesho yake kuna nini. Tulikuwa tunao wenzetu wakihudhuria madarasa kama hivi, sasa hivi tunawasomea tukulu Allahu 11 awwaladun salihun yad'u lah, tunawaombea dua, hatunao. Kuona sisi hatujui hatima yetu, kwamba Ramadhani hii tutaimaliza au kesho tutafika
au tutafika Ramadhani inayokuja. Sasa ndo lazima tunapopewa taufiki na Allah ya kuishi katika musim kama haya, tuwe na mujahada, tujipinde kweli kweli katika ibada. Sasa katika matatu hayo ambayo leo inshallah tutakumbushana na kuhimizana, la kwanza suala la kuwa na anniyatu salihah, nalo linapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Anniyatu as-salihah, lazima hapa niambatanishe na hichi kitu as-salihah, kuwa na nia njema katika Ramadhani na katika maisha yetu yote. Anniyatu as-salihah, kama kuna jambo hapa ardhini mwanadamu atakuwa anaishi nalo katika moyo wake kubwa, basi ni hili. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya kuomba Allahu jalla wa ala, inna Allaha la yandhuru ila suwarikum wala ila amwalikum, riwaya nyingine zimekuja wala ila ajisamikum, Mwenyezi Mungu hawatizami watu sura zao, kwamba ili awape thawabu, ili awaingize janna, amtizame huyu sura yake ikoje au umbo lake likoje. Inna Allaha la yanduru ila suwarikum wala ila amwalikum, wala Mwenyezi Mungu hatizami mali zenu na uzichuma, walakin yanduru ila kulubikum wa a'malikum, Allah anachotizama kwenye nyoyo zenu. Na hapa kwenye nyoyo ndo kwenye mahala panapokaa anniyatu salihah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, inna fil jasadi mudga, katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna kipande, idha salahat salahal jasadu kullu wa idha fasadat fasadal jasadu kullu, kipande hicho kikitengenea mwili wa mwanadamu mzima umetengenea, na kipande hicho kikiharibika mwili wa mwanadamu mzima umeharibika. Nia as-saliha, zilizokuwa njema katika kila amali tunayofanya, au katika kila amali ambayo bado hata Allah jalla wa ala hajakupa taufiki ya kuifanya. Kuna watu watakwenda siku ya kiyama wakiwa na amali nyingi sana hawakuzifanya, lakini Allahu jalla wa ala akawaandikia kwa hasbu ya nia zao walizozitia. Na watakwenda kushangaa wanadamu, wanadamu wasahalifu sana, lakini watakuta amali na thawabu nyingi kwa sababu ya nia njema walizokuwa nazo katika ibadat, katika muamalat na katika mambo yao ya kawaida. Ndio maana Muadh alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, masahaba alivyokuwa kishi, anasema kana yahtasibu fi qiyamihi, mtu akiamka usiku kuswali si anaswali kwa sababu atataraji thawabu kwa Allah, yani anafanya ihtisab, kama vile hadithi zilivyokuja, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, ihtisabi maana kutaraji malipo kwa Allah. Basi mja hutaraji malipo kwa kiyamu leili anachoswali, na vile vile hutaraji malipo kwa usingizi au kwa kulala jinsi anavyolala. Kama kapanga kuamka muda wa saa 10 au saa 9 akasema saa 4 alale, basi kule kulala kwake nako pia anafanya ihtisaban, anatia nia njema ya kulala, na Allah jalla wa ala anampa thawabu nyingi kwa kulala ili apate kusimama kiyamul laili. Kwa hiyo anniyatu salihah ni jambo kubwa sana ambalo linatakiwa tuwe nalo, na chombo chake hasa kilichokuwa kigumu katika nia ni kuambatanisha ikhlasi.
kuambatanisha ikhlas. Kalimatu ikhlas huwa tunalitamka, na kina maana ya kitu kuwa kimetakasika, kuwa safi. Warabu wakisema kwamba hadha al-asalu al-khalis. Ukiambua hii ni asali iliyokuwa khalis, manake hakuna sukari ndani yake wala hakuna shaiba doa wala aina yoyote katika amali hiyo. Na hakuna katika waja wema hata mmoja aliyekuwa wamefanya mema wakajidai katika nafsi zao kwamba walikuwa mukhlisina lahuddin. Bali sisi watu wa sasa ndiyo tunaharibu sana amali zetu kwa kutofahamu uhakika wa nia na kutofahamu uhakika wa ikhlas bila ya kujua. Na pengine na ikhlas ngumu sana. Unaweza kuwa amali umeifanya miaka minne nyuma, hakuna hata mtu aliyejua kama umefanya amali hiyo, na ukaitarajia thawabu kwa Allah. Lakini baada mwaka wa tano kufika, ikawa wewe ni mwenye kuieleza mbele ya watu kwa kutaka ufahari, kwa kutaka watu wajue kwamba ulifanya. Pengine ndani yake ulikuwa una nia njema ya kufahamisha, lakini nafsi ya mwanadamu haiachi kuhada na kutaka ghurur na kutaka tafakhur mbele za watu. Kwa hiyo ndio maana wanavioni walikuwa wakifanya amali zao wakizikinga kabla ya kuzifanya, wakizikinga ndani ya kuzifanya, na wakizikinga baada ya kumaliza kuzifanya. Kwa nini wakifanya hivyo? Kwa sababu wakitaraji thawabu khalis kwa Allah Jalla wa Ala. Na Allah mwenyewe hapokei makapukapu, vitu ambavyo manake haviko khalis, vimechanganyika, vina nia nyingine, vina malengo mengine. Allah hapokei mambo. Na ziko hadithi al-Qudsi zimekuja. Hawa malaika ambao wanaandika mema, wanaandika mabaya, wao hawafahamu ndani wa amali. Wataandika tu. Kahudhuria darasani Ramadhani ya 10, jema lake hili. Ya Rabbi muandikie. Anaandika. Lakini Allah Jalla wa Ala linapofika kwake, akaona kwamba lile halikufanywa kwa ajili yake. Alifuatwa tuna jirani akamwambia, "Ah, twende kuna darasa ukasikilize. Ukapoteze huo muda. Au kuna fulani unamdai, hamuonani, hapokei simu yako, lakini ukitaka kumpata darasani." Sikiti namba saa 3 kishafika. Kwa hiyo kaja darasani, kuna fulani anamdai. Na yeye yupo hakosi katika thawabu na amali za khair. Maana zipo hadithi zimekuja Allah anawaambia malaika wake, shuhudieni kwamba waliohudhuria vikao vya dhikri na kutaja Allah wote wamesamehewa. Malaika wanauliza, ya Rabbi, ndani kuna fulani kapita njia tu, likuwa lengo lake si kale. Akasema, dhalika almajalis la yashqa bihi jalisu. Hivyo ni vikao ambavyo hawakai watu waovu, ni vikao vya waja wema. Allah mpaka kutoa nyumbani kuja maeneo kama haya ni katika neema zake zilizokuwa kubwa. Lakini amali kuwa khalis imefanywa kwa ajili yake. Hakujaingizwa jambo jingine. Hapa pagumu sana. Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah aliulizwa, hal talabta hadha alilmu lillah? Je, hiyo elimu unayosifika nayo ya Imam? Imam Ahmad ibn Hanbal katika wanavyoni wakubwa sana. Ulitafuta kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wako? Akasema, shay'un hubbiba ilayya fatalabtu. Ni jambo Allah kanipendezea, tabia yangu inapenda kusoma, nikasoma. Lakini siwezi kujiambia nafsi yangu kwamba jambo hili nimefanya kwa ajili ya Allah. Hakuna hata mmoja aliyewe kutamka hivyo. Na ukisha kutamka hivyo ndo tayari ushaharibu. Wanasema, tarkul amali linnasi ria. Mtu kuacha kufanya jambo kwa ajili ya watu ni ria.
والعمل للناس شرك. Na kufanya jambo kwa ajili ya watu ni kufanya shirki. Hasa tufanye vipi? Fanya kwa ajili ya Allah. Kuacha kufanya jambo kwa sababu ya watu, hiyo ni ria. Ina maana unatazama watu ili ufanye jambo, uache ili ufanye. Na unapolifanya ili watu wakwambie, ni katika shirki kubwa. Na Allah Jalla waala hapendwi kushirikishwa katika jambo lake. Umwelekee yeye peke yake. Kusiwe kuna mwingine katika ibada yake umemwingiza. Labda kuone au wakusifu au afanye jingine lolote. Ndio maana katika jambo kubwa ambalo Allah Jalla waala anaabudiwa nalo ni kumfahamu yeye, lakini na kufahamu sharia. Kufahamu sharia. Wanavyoni badala ya kuifahamu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayosimulia Saidna Umar, innamal a'malu binniyat, tupo katika kuhimizana an-niyatu salihah. Wakatoa kaida iliyokuwa kubra, wanasema al-umuru bimaqasidiha, mambo kwa makusudio yake. Wakatofautisha kati ya ada na ibada. Kila kitu kina nia. Na mlango huu mkubwa, mpaka Imam Shafi akasema ndani kuna thuluthi ya elimu. Kama ile elimu yenyewe ni Ramadhani yenye siku 30, basi siku 10 nzima zipo kwenye an-niyatu salihah. Thuluthi ya elimu ipo katika nia. Hii nia ya kutafuta radhi za Allah, lakini pia nia ya kujua ibadati na hali nyingine zilizokuwa ambazo mwanadamu anaishi nazo. Nia tu inakupeleka katika ibada, nia tu inakupeleka katika ada za kawaida. Ikawa jambo lolilifanya madhahiri yake ni la akhira, kumbe jambo la kidunia upati kitu. Ikawa jambo unalolifanya madhahiri yake ni jambo la kiakhira, na watu wanajua anatafuta thawabu, kumbe ni jambo la kidunia, upati thawabu yoyote. Na kwenye nia tu ibada nyingi zinaharibika. Na kwenye nia tu kuna ahkami nyingi za kifikhi zinaambatana nawe, unatakiwa uzitekeleze. Mfano huli, wanawake mapambo yao ni dhahabu na fedha. Tume amesema hakuna zaka ya dhahabu na fedha inayotumiwa kwa matumizi ya kawaida ya mwanamke kujipamba. Hakuna zaka. Lakini dhahabu yako hiyo hiyo, fedha yako hiyo hiyo, ukaitia nia kuwa hii ni kanzun, unaiweka kama ni mali, sina ina thamani yake, basi ikipita hauli itabidi tolewe zaka. An-niyatu as-salihah, nia imekuja kutofautisha kitu chako mwenyewe ambacho unakimiliki. Ikipita hauli itabidi tolewe zaka, kwa sababu tayari ushaifanya kuwa kanzun, na kama imefika mablaghi yake ya kutolewa itabidi itolewe zaka. Sasa an-niyatu as-salihah ambayo nakusudia hapa kwamba mwanadamu awe na orodha ya vitu vingi sana vya kheri avitie nia avifanye kwa siku. Nia iwe sadika. Kwa mujibu wa uwezo wako, inshallah Allah akijalia nitatoa sadaka, nitakwenda darasani, nitakwenda kuswali tarawehe, nitakwenda kumtembelea fulani, nitafanya kadha, nitafanya kadha, mambo 12, 15, 20. Allah akakuwafikisha umeyafanya. Marhaban, ahlan wa sahlan. Hujayafanya, thawabu zake unazikuta mbele ya Allah Jalla waala. Tena zikiwa kamil, paka riwaya nyingine zikaja, niyatul mu'min khairun min amali. Nia ya mu'mini katika kufanya matendo ni bora kuliko hata vitendo vyake. Manake usije ukaenda ukatenda ushatia nia yakaja yakaingia shawaib nyingine, vikaja vikaingia vitu vingine wakati unafanya. Bora ile nia iliyokuwa swaliha. Na Allah anawaruzuku watu kwa mujibu wa nia zao. Kwa hiyo kwenye nia saliha tujitahidini sana
kuambatanisha na ikhlasi, amali ambayo tunaifanya tuifanye kwa kutaka radhi za Allah jalla waala, tusitie jambo jingine lolote ndani yake. Na hivi ndivyo alivyokuwa as-salafu swaleh, na jambo lilokuwa la ikhlasi lina alama zake. Jambo ambalo limefanywa na mja wa jambo hilo anatafuta radhi zake Allah, lina alama zake. Moja katika hizo, istiwa'u almadhi wa dhammi, katika jambo ambalo sahihi umetafuta radhi za Allah jalla wa ala, umelifanya ikiwa linahusu jamii, ikiwa linahusu watu wa nyumbani, ikiwa linahusu wengine wote, badala kulifanya jambo hile kwako wewe kuwe sawa kusifiwa na kutukanwa. Wakati ushalifanya jambo la khairi ukataraji radhi za Allah jalla wa ala kwenye jambo hile, badala kumaliza kulifanya watu wakisifu kwa kulifanya jambo lile, wengine wakatukana wakakebehi, kwako hivi vitu viwe sawa. Sifa zisikughuri wala dham, matusi ya watu yasikuangushe. Ukiwa katika hali ya udhaifu, badala ya kupata matusi au dhamu yoyote kwa jambo jema ulilofanya, sasa hivi kawa mitandao yake mikubwa, sasa hivi kawa anajistiri kama zamani kadha, wenzangu wanasema lakini na haya mashungi yangu ninayovaa, ikawa nafsi yako inakupa dhiki, uko katika jambo la kheri. Lakini maneno ya watu yanakushughulisha. Ina maana hapo tujitizame, kuna kweli kutafuta radhi za Allah au kuna mambo mengine? Jambo jingine la pili katika alama za ikhlasi, amali zake mara nyingi hasa katika an-nawafil war-rawatib. Allah kuna amali hatuwezi kuzipuka, katufaradhishia kwa pamoja. Bimaana kufanya kwa siri na kujificha, iwe hakuna anayejua katika matendo yako mema baadhi isipokuwa wewe na Mola wako. Kama kulivyokuwa kuna maasi tunafanya, hakuna anayejua isipokuwa wewe na Mola wako. Kwa hiyo tufiche mema yetu, kama tunavyoficha mabaya na maasi tulivyokuwa watu hataki wajue, na mema vile vile tusitaki watu wajue. Bali ukishakufanya jema hilo ukaja ukadhihirikiwa watu wamejua, unapata kwa nini watu wamejua hili, unaona kama ile kabuli ya ile amali au zile thawabu za zile amali na zimekuja katika hadithi zinapungua. Kwa nini watu wamejua hili ambalo mimi nimefanya hili kwa ajili ya Allah? Au kama kuna watu watalidhihirisha ambao wewe hukutaka jambo lile lidhihiri, huo ni hasara katika moyo wako. Ndivyo walivyokuwa waja wema. Mmoja katika wanavyoni wakubwa min ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin, maarufu tunamsikia Saidina al-Husayn, ana mwanawe kamwita Ali ibn al-Husayn ibn Ali, na nyumba za zamani ndo zinavyokuwa. Na alikuwa akifanya ibada hii kwa kubeba mapolo ya unga na mchele katika mgongo wake mwenyewe, usiku kiza akipeleka kwenye milango ya hizo nyumba akiweka. Na ndo Ali Zainul Abidin, mjukuu wa Mtume, mwanachuoni mkubwa, watu wanamzongea mpaka mfalme akaingiwa na kitu kwenye moyo wake. Aliwahi kwenda Makka, akaona watu wamemzongea Ali Zainul Abidin, akauliza man hadha, huyu nani? Unajua kuna wengine kwa kibri ya vio vyao hutaka kuheshimiwa na kutukuzwa, watukuzwe wao tu peke yao. Kwa hiyo akiona labda kuna shekhe watu wanamsikiliza wanamtukuza, yeye nani, kwa nini nasikilizwe? Kwa hiyo alikwenda Makka akaona watu wameinama wanamsikiliza Ali Zainul Abidin, akauliza man hadha, kwa dharau, nani huyo? Alikuwepo Farazdak, akasema anauliza huyu nani humjui?
هذا الذي تعرف البطهاء وطأته، هذا ابن فاطمة إن كنت جاهله، بجده أنبياء الله قد ختموا، ما قال لا قط إلا في تشهده، لولا التشهد كانت لاؤه نعم. Akawa anampa manakibu yake juu ya ukubwa aliyokuwa nao. Haikujulikana ibada yake hiyo ya kuwa alikuwa akitoa sadaka za siri usiku wa manane, na cheo kikubwa alichokuwa nacho na elimu aliyokuwa nayo na uchamungu aliyokuwa nao mpaka badala ya kufa. Tena mkoshaji amekuja kuona katika mgongo wake athari za kubeba yale magunia. Na la pili kwamba ile sadaka usiku wake aliofariki hakuna watu waliokwenda kupeleka. Kwa hiyo kuamka wakajua la, kumbe alikuwa ni Ali Zainul Abidin akifanya hivi. Tizama waja hao walivyokuwa wakifanya amali zao wakitaraji thawabu kwa Mola wao. Hawakutaka hata watu wajue. Bal hata al-Imam Shafi'i rahimahullah ana maneno yake amesema, wanawavyoni kila wakati anawashughulisha, anasema anatamani elimu yote kubwa aliyoiandika aliyoisoma na akaitunga watu wakaijua, lakini wasijue kama ni yake na asinasibishiwe yeye. Leo katika ulimwengu wetu huu tuliokuwa nao, usome ilmu zako unazosoma, ufike daraja unayofika, alafu ufanye research yako ya miaka mitatu mitano, tabu upate ya kupata, alafu uandike kitabu. Ima usiandike jina lako au andike mtu mwingine kitabu jina lile. Nafsi yako unajihisi vipi? Bali dunia yetu ndio imebadilika sasa hivi, kuna authentication na kuna haki za umiliki, za muhariri, sijui kadha, kitabu changu, pesa nilipwe mie, kadha wa kadha. Yani ni vitu vili tofauti. Imamu Shafi rahmatullahi alayhi anasema, natamani watu wasome ilmu ambayo Allah kanipa mie, na vitabu nilivyotunga wasini nasibishie mie. Wasije wakanisifu kwa ilmu hiyo nikakosa ujira. Kwa tunaona vipi as-salafu salih, watu wema waliopita, walikuwa wanamujahada na bidii katika kuficha amali zao zilizokuwa za kheri. Hajui mtu. Na wanakasirika wanapokuja kuona kwamba kuna mtu anawafedhehesha. Maana kufedheheshwa si kutajiwa mabaya yako tu, hata mema yako ambayo umetaka yawe siri baina yako na Mola wako. Na kwa nini mje afanye hivyo? Kwa hiyo tujitahidini katika amali zetu tunapozifanya, tumuombe Allah tuwe tunazifanya kwa ikhlasi, mwanzo wake, katikati yake na mwisho wake. Yule shekhe akatoa mfano mmoja, akaja kutembelewa nyumbani kwake na mgeni. Basi watu wanaftari pale, anaambia fulani, hebu lete lile bakuli tulonua Makka lile apate kunywa maji. Kuna haja gani ya kujua kama kuna bakuli la Makka? Hakuna haja. Kama kuna bakuli la Madina, hakuna haja. Mtu anayetafuta radhi za Allah Jalla wa Ala na anapofanya amali zake za khairi huwa anafanya kitman. Tumesema yako mambo hatuwezi kuepuka, faradhi hizi ambazo Allah katufaradhishia, saumu hii, na hii saumu ndani yake pia ina murakaba ambao hakuna anayejua kama nani kafunga miongoni mwetu isipokuwa Allahu Jalla wa Ala peke yake. Kwa hiyo hii Ramadhani itufundishe haya ndani ya Ramadhani na tunapomaliza Ramadhani, na hizi ndizo amali ambazo zitakwenda kuwafaa watu barzakh, hakuna nyingine. Barzakh ni sehemu ya siri katika mwana wa ndani
ni sehemu ya siri. Kwa hiyo utakapomfaa mtu katika amali ni amali zilizofanywa na kwa siri. Baadhi ya kati acha yani darasa kumsikiliza fulani, kumsikiliza fulani, acha. Kaa wewe peke yako na Qur'ani na Mola wako. Maana kuna watu wengine mtu huhisi kwamba moyo wake hauhisi kuwa imani umezidi mpaka labda atie mawaidha amsikilize shehe fulani au mpaka labda atie Qur'ani amsikilize fulani na soko. Kaa wewe peke yako na Mola wako. Wewe peke yako na Mola wako, zungumza na Mola wako. Una hasa ya peke yako ambayo wengine hawana. Wala si fulani, wala si fulani, wala si allan. Kaa peke yako, kaa na Mola wako. Basi katika amali ambazo waja zitakwenda kuwafaa kaburini ni zile amali ambazo wamefanya siri. Hakuna wengine wowote ambao wamezishuhudia. Kwa hiyo an-niyatu as-saliha. Tuweni na nia zilizokuwa njema. Na mja anafika daraja kwa nia njema kubwa sana kuliko hata kwa amali za dhahiri ambazo anazifanya. Allahu jalla wa ala tumesema kuna amali anamwambia malaika zirejesheni. Malaika wasizipeleka. Masadaka, mahija, makadha, makadha. Wameandika wajui. Allah jalla wa ala anambia ihbitumin. Ziteremsheni chini mpelekeni mwenyewe. Ma urida bihi wajhi. Hizo amali zimefanywa hazikufanywa kwa ajili yangu. Bali nyingine anawaambia malaika andikeni kadha. Naambia Rabbi hatujaona jambo hili kama kafanya. Sema innahu nawah. Kati ya nia mja wangu je hamjui muandikieni muandikieni. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ikiwa tunaishi nalo katika maisha yetu ya kila siku. Swala la kutia nia ile kwa swaliha. Na mtu akitia nia hakosi. Hakosi anapata. Alimuhimu ndani yake ipatikane ikhlasi na Allah tujalie kuwa minal mukhlisi. Jambo la pili ambalo tunahimizana, tuliwahi kuhimizana darsa za Ramadhani zilizopita, nalo ni kusoma elimu ya sharia. At-tafakkuhu fi din, kujifukahisha katika dini ndani mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ninachokusudia hapa nini? Kuisoma Qur'ani na kuielewa katika daraja ndogo. Daraja ndogo ninasema ya kuelewa Qur'ani ni kufahamu maana yake. Hiyo ni daraja ndogo sana, kuisoma Qur'ani na kuifahamu maana ya kila neno. Hiyo ni daraja ndogo sana. Sikusema kufanya istinbat na kufahamu kwa nini aya hii imeteremka, na kufahamu aya hii nasikh au mansukhi, kufahamu aya hii inawahutubia watu wa Makka, inahutubia watu wa Madina, kufahamu lugha za kombo. Ile kufahamu maana tu ndo daraja ndogo ambazo sisi tukijipima pengine ndani ya juzu ya amma, wala si kwenye juzu ya amma mbali, pengine ndani ya suratul masad kuna kalimati ndani zinatushinda kufahamu maana yake. Na pengine hiyo suratul masad tukiulizana ni sura ipi suratul masad, kuna wengine masad pia. Ikawa kama yule bwana mmoja alokwenda msikitini kuswali tarawehe, imamu akatangaza akasema tarawehe tutaanza na suratul bakara. Mama akasalisha suratul bakara, suratul bakara kubwa. Yule bwana hajazoea yeye, akaona lakini ndo anafahamu maana ya bakara, kwamba bakara maana yake ng'ombe, hiyo sura ya ng'ombe. Kaona sura ya ng'ombe imenisimamisha hivi. Basi imamu akaja kutangazia siku ya pili kwamba leo tutasoma suratul fil. Asa akasema ikiwa jana ng'ombe hali ile, ha leo hiyo fil itakuwaje? Kwa maana ufahamu wake ndani ya Qur'ani, ufahamu wa wanyama labda kama una ng'ombe dhaifu, kwa hiyo fili ikiwa mkubwa fili itakuwa na aya nyingi. Sasa nasema katika daraja ya mwisho ya kuifahamu Qur'ani ni kufahamu ile maana. Kila neno na maana yake, kila neno na maana yake. Na sisi tunasoma Qur'ani kila siku. Mara ngapi tunapita katika, na tukisema swala hili ni ibada. Kuhudhuria huu muhadhara unaitwa kuhudhuria darasa. Kwa sababu kunasomeshwa Qur'ani na maana yake, hadithi za mtume ni ibada kubwa.
kuliko hata kuswali sunna. Yule aliyokaa na soma alhamdu na maana yake, na yule ambaye kasimama anaswali, huyu yupo katika ibada kubwa. Ni ibada na ni hidayah na ni nur. Mwingine atasema, ah, mtena ustadhi umri huu tena tutakunipeleka madarasani, akili yenyewe haikamati kitu. Upo katika ibada, tatafuta zile thawabu tu za kuhudhuria vile vikao. Na masahaba wamesoma watu wazima, masahaba wamesoma watu wazima, na ilmu haina mwisho. Sasa ninachokusudia mie kuizungumza ilmu ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, kuisoma Qur'ani na kuifahamu maana yake. Na ndio muongozo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saida Fatima anasema moja katika mambo ambayo katika sahihaini inapatikana, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda akamnongoneza sikioni mwake ilipokaribia ajali yake. Mtume kila siku Ramadhani ikifika, Saidina Jibril anakuja, yatadarasuna al-Qur'an. Mtume wanasomeshana Qur'ani na Saidina Jibril. Mwaka wa mwisho Mtume ambao anafariki, Saidina Jibril alikuja mara mbili. Mtume akafahamu kwamba ajali yake imefika. Ha, bwana Mtume yenda ni mwezi mtukufu Ramadhani anasikiliza na Qur'ani na Jibril. Haijui Qur'ani bwana Mtume. Ahkamu tajwidi zimempita. Kwa hiyo ndani mwezi mtukufu Ramadhani tuongezeni ufahamu. Tuongezeni elimu ya kuifahamu Qur'ani. Na sasa wasail za kusoma ziko nyingi sana. Ziko zilizokuwa madhubuti na nyingine zilizokuwa si madhubuti, ukae na watu wanaoelewa kufahamisha. Manake ukisema sasa hivi uingie katika mitandao, umtafute kila shekhe unamwona wewe shekhe, umsikilize akusomeshe. Watu wana maani mengi, wana mapitio mengi ya kupita. Kwa hiyo unaweza ukachanganyika, huyu akakwambia inasema kadha, huyu akakwambia inasema kadha, huyu akakwambia inasema kadha. Lakini tafuta watu unaoamini, ambao unajua hawa kwenye elimu yao kuna thika, wasikilize, utapata faida kubwa, na utazidisha khashia, na utazidisha himma na raghba na ijtihad na bidii. Wanadamu huwa tunahitajika kukumbushana. Hii Ramadhani imeanza. Kuna watu Ramadhani ya kwanza badala ya kusali tarawih 10 tu tayari kwaweshakwisha. Yaani himma yake ile Ramadhani imeingia, akafunga ya kwanza, akaenda kusali tarawih, akaona ah, hizi 20 mimi nitaswali 10 tu tayari, haonekani tena msikitini kwa tarawih. Ile himma yake na bidii yake ishamwishia pale. Kuna wengine la mwanzo, wengine la pili, wengine wanakwenda na Ramadhani ikimaliza wapo katika mujahada. Na ndivyo tulivyoumbwa. Mwanadamu hajui lini Allahu Jalla wa Ala anamchukua. Kwa hiyo muda wote yupo katika kufanya amali za khairi, muda wote yupo katika kujisubirisha nafsi yake. Pengine Allah atanipa fadhila, pengine Allah atanifanyia kadha. Kwa hiyo anafanya mujahada wa kufanya amali za khairi. Tuzidisheni muda wa kukaa na Qur'ani, kuisoma na kuielewa maana yake, na kuelewa ndani nini Allah Jalla wa Ala anakutubia waja wake. Utaona katika awamir zake Allah Jalla wa Ala hikma alizozieka, na utaona katika makatazo yake Allahu Jalla wa Ala alivyoweka, na utaona rahma Allah Jalla wa Ala kubwa aliyoandalia waja wake ndani ya Qur'an, na utaona Allah hasira zake na adhabu zake anazozieka alizozieka kwa watu ambao hawafati maamrisho yake. Wengine wanauliza, kwa kuifahamu Qur'ani unafahamu mambo mengi sana. Hadithi za Mtume zimekuja zinasema Ramadhani ikiingia milango ya janna inafunguliwa, milango ya moto inafungwa, wasufidat maradatu shayatini, na mashetani wanafungwa. Lakini bado watu wanafanya maasi. Tunaona kwenye maklipe ma video watu wanakwenda sehemu za mabaa, wanakasirika, wanasema kwa nini baa zimefungwa. Sasa mashetani amefungwa, hawa wao vipi? Hao ndio mashetani wenyewe. Sasa mmoja anasema kwani iblisi shetani hana akili? Mwanadamu tu katika hali zake za kawaida, katika maisha yake ya kawaida
mtu anafanya kazi lakini si anajua kuna muda nitamaliza kufanya kazi, kaekewa kiinua mgongo kwamba atakuja kutumia badala ya kustaafu. Sasa sheitani na ibilisi na yeye hana akili kwamba zile ghurur na mishipi yake asitayarishe kabla, akasema kuna Ramadhani inakuja hapo, mie nitafungwa, lakini kuna mishipi yangu na ndoana zangu nizitupe kabisa. Ikiwa ni hivyo, lakini kuna nafsi ya mwanadamu ambayo awalia wake jibilia yake ilivyoumbwa. Allah anasema faalhamaha fujuraha wa takwaha, kaipa ilham ya kujua mema na mabaya. Lakini mwanzo imeumbwa katika fitra, na mkitaka kuona hivyo tuwatizame watoto wadogo, imeumbwa katika fitra ya kupenda mambo mema. Haya maasi yameingia tu katika ahwali za kuishi na watu. Kwa hiyo jambo ambalo tunahimizana sana zaidi ya sana Qur'an, ambayo haichoshi kuisoma, ambayo ilmu yake kubwa sana, na wote walioifasiri na wakaitolea maana wanakoma kwa kusema kwamba si katika tafsiri ya Qur'an, ni katika khawatir na ufahamu uliopita wao. Ndio maana utakuja kuona tafsiri ya Qur'ani ziko nyingi sana. Qur'ani tafsiri zao zilizotafsiriwa na wanavyuoni ziko nyingi sana. Wanasema hamalatul wujuh, inabeba maani kubwa, na hakuna jambo katika maisha yetu lilatokea isipokuwa ndani ya Qur'ani kuna muongozo na kuna nur na kuna taufiki ya Allah jalla wa ala ipo ndani yake. Kwa hiyo tufanye mudarasa, tuisomeni. Kwa wale ambao bado vijana wenye kuihifadhi, waihifadhi. Mtume anasema al-mahir bil Qur'ani ma'a safaratil kiram al barara. Wale ambao mahodari wanaisoma Qur'ani daraja zao kubwa hapo na malaika watukufu. Walladhi yakra'u al-Qur'an wa huwa yatata'ta lahu ajran. Na yule ambaye anasoma Qur'ani huku anadodosa dodosa nayo atapata ujira mara mbili. Asiseme hasomi Qur'ani kwa sababu haijui. Na haimuachi mtu Qur'ani katika hali moja, imma itampeleka chini au itarufaisha. Inna Allah la yarfa bihadha alkitabi aqwaman wa yudhillu fihi akharin. Mwenyezi Mungu huwanyanyua kwa Qur'ani watu, wengine huwadidimiza akaweka chini. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Izamo pande moja huu Qur'ani Allah kaiteremsha kwamba ni ponyo na rehma. Alafu pia upande wa pili, wala yazidu dhalimina illa khasara. Kwenye Qur'ani hiyo hiyo, hawazidi madhalim ndani ya Qur'ani isipokuwa khasara. Kwa hiyo mtu hakai kati na kati. Kwa maana hadithi nyingine bwana Mtume anasema rubbatalin lilQur'an walQur'an yal'anu. Pengine yupo mtu anasoma Qur'ani na Qur'ani lamlani mwenye kwa jinsi anavyosoma. Rubbatalin lilQur'an walQur'an yal'anu. Pengine mtu anasoma Qur'ani na Qur'ani inamlani, bi maana inamdidimiza, na wengine inamrufaisha. Haimweki mtu katika hali ya kuwa yuko vile vile. Kwa ni kitabu kilichokuwa adhim sana. Tukisomeni, tukishikeni, Allah jalla wa ala atupe taufiki nacho. Jambo la mwisho la tatu ambalo tufanyie hitamu ya darasa yetu, tushalizungumza kwa maana ya kuhimizana kufanya amali zilizokuwa njema nyingi. Inna sa'yakum la shatta. Hapa kuna watu tumetia nadhiki kwenye ufahamu wa kufanya amali za khair. Amali za khair ziko nyingi sana. Lakini tusitaki kwamba tufanye hili hili tu ambalo nalio na wewe kwa kuwa wewe ni sawa, au ambalo wewe Mungu kwa kupata taufiki kulifanya hili. Kwa hiyo anapokuwa mwenzio hafanyi, si katika wema. Amali za kheri ziko nyingi. Moja ni hii ambayo Allah jalla wa ala katufaradhishia ndani yake somo, anayosema fa innahu li wa ana ajizi bi. Moja ni hii ambayo ujira wake mkubwa. Allah anasema mwanadamu anaacha chakula chake, matamanio yake, li ajili, kwa ajili yangu mie. Na ikimaliza Ramadhani watu endelee na ibada ya siyamu.
Kuyo, amali za kheri ziko nyingi. Na ukitizama, utaona kwamba Allah Jalla waala kama vile alivyowaruzuku watu riziki za kupata. Manake, kukitajua riziki, watu wanafahamu kupata. Lakini ilmu ni riziki. Hata hizi amali nazo pia ni arzak. Hizi amali, matendo mema ambayo tunafanya ni arzak. Kama Allah kampa gani, huyu tajiri, huyu maskini, huyu anapata milo mitatu, huyu anapata miwili, huyu mmoja, huyu mpamke asubuhi akatafute na arudi pengine asipate, basi ndo vile vile kwenye amali za kheri. Watu wanapopitana na wanaposhindana. Bali kuna wengine Allah kawaruzuku zaidi na amali zao zaidi sipo kwenye kutoa. Ukienda katika masala ya kufunga, unamkuta yeye pengine dhaifu. Hana taka, uwezo wake sio mzuri. Na pengine hata jibilia yake, mwili wake. Si kama mwili wake dhaifu, mwili wake ana nguvu, lakini kufunga kwake Allah hakumpa taufiki. Sema Allah kampa taufiki ya kutoa. Mwingine kwenye kusoma Qur'ani. Yeye, mashallah, kila akimaliza sala atafungua Qur'ani. Qur'ani na yeye. Allah kamfungulia huko. Mwingine katika adhkari tofauti na kumtaja Allah Jalla waala, lisanuhu ratban, ulimi wake kila wakati unamtaja Allah. Mwingine katika salawat, usiku hodari wa kuamka kuswali na kadha na kadha. Mwingine katika kapewa katika makarimul akhlaq. Hakuna mwenye tabia njema kama yeye. Katika kuunga jamaa zake, majirani zake, kuishi na watu, kuwachukulia, hasira zake, kuzizuia. Allah kampa katika hayo. Hizi nazo ni arzak. Allah kawapa. Lakini ndo zinatafutwa. Manake hata kwenye kupata mali, hatusemi kwamba yule Allah ndo kishampa. Tumesema hizi amali nazo ni arzak. Kwa hiyo nazo zinatafutwa. Mje hatosheki tu kwa kusema kwamba mie badala kujifahamu kusema alhamdulillah mimi najiona Mwenyezi Mungu katika sala la salawati kwenye kusali Allah kanipata ufiki hiyo. Kwa hiyo tena hayo madarasa na wachia wenyewe. Mtu hasemi hivyo. Mbona katika upande wa arzaki nyingine za dhahir za kidunia mja anakwenda anatafuta. Tena hata sasa hivi mtu atakuwa na kazi ofisini, kwambia atatafuta kipande cha ardhi ya Kalime. Yeye anasema atauza nguo. Yeye anaagiza perfume. Yeye tu ana biashara saba. Sema usitegemee biashara moja. Maisha yamekuwa magumu. Hii ikiwekenda hivi na basi na katika amali nako ni vile vile. Amali ziko nyingi za kheri. Kwa tukusanye kuzifanya amali zizokazoka za kheri, ili Allahu Jalla waala akenda kutupokea, atupokee hali ya kuwa wenye nyoyo zilizosalimika. Nas'alullah ayyaj'alana mimma yusimu al-qawla wan-niyya wa yatawallana fi dhahirana wa khafiya, walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah kama kuna mtu ana